Duka hata kuna lile duka la karibu lile pale limefungwa. Ila kuna duka lingine lipo nyuma hapo ya kama nyumba mbili tatu hivi ndio lipo lingine. Basi. Basi haina shida. Hapo nipate samaki wangu mmoja. Sawa. Sere, tangu nimefika na kuona mkimya sana. Tatizo nini Sere? Yaani unajua nini ndugu yangu, tatizo ni Fari. Fari ana nini? Ndugu yangu Mawio, wewe unajua kwamba mimi jinsi gani nampenda Fari. Ndio. Na unajua kwamba Fari ni kiasi gani tunapendana mimi na yeye pia. Najua fika yote haya. Lakini pia unajua kwamba Fari ndio msaada wangu mimi. Ndio. Sasa kwa sasa hivi Fari anitaki tena. Wala hahitaji kusikia kuhusu mimi. Fari hakuhitaji tena? Fari huyu mjua mimi ama Fari mwingine? Na tatizo ni nini mpaka Fari asikuhitaji tena Sere? Yaani unajua nini? Mimi sijui. Yaani Fari. Kuna siku moja ni kwamba yani nini? Sere, funguka, kuwa muwazi, usizunguke sana kama mtoto wa kike. Yaani alikuwa anakuja siku hiyo mimi nilikuwa hapa nyumbani. Ndio. Sasa ndo akanikuta na mwanamke mwingine. Umenifanya niwe mnyonge, nishindwe kuelewa vipi kesho yangu. Siku bure tuzisonge bila faida maishani mwangu. Mbaya hata nikilia wewe yaoni machozi yangu. Na nishashindwa vumilia kuzituliza hasira zangu. Ninauona mwisho wangu, huenda hiki ndo kifo changu. Na wewe ndo tiba yangu, baya zaidi ya upo kwangu. Nauona mwisho wangu, huenda hiki ndo kifo cha. Na wewe ndo tiba yangu, baya zaidi ya upo kwangu. Unanifanya nilie, unanifanya nilie, unanifanya nilie, unanifanya nilie, mimi nilie. Hello sister. Mambo? Mzima? Safi, uko poa? Uko poa wewe? Njema, nikajua nimekufananisha ila ni wewe. Yaani mimi. Okay. Imekuwa vizuri sana nilivyokutana na wewe. Kama hutojari. Fari kakukuta wewe na mwanamke mwingine. Sere, una akili timamu kweli wewe? Sasa ndugu yangu, mimi ndio maana nimekuita wewe. Wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Sawa. Ni lazima ukumbuke fadhila za Fari Sere. Ndugu yangu, ndio maana mimi nimekuita wewe. Wewe Mawio, mimi rafiki yangu sana. Alafu Mawio, wewe mimi na wewe tumetoka mbali. Hata kama Sere, si kwa hili. Mimi naamini wewe huwezi kushindwa kunisaidia mimi. Basi nilikuwa naomba ukaongee naye Fari. Ama kweli upele wanapewa sio kuwa na kucha. Sasa mimi nikaongea naye nini? Yaani nilikuwa nahitaji kuongea naye ili mimi nikaongea na Fari mimi. Yaani mimi naamini kwa sababu wewe mnaheshimiana vizuri. Sere, Fari hata kama ananiheshimu mimi, lakini sio kwa hili, si kwa upuzi huu uliofanya. Nisaidie rafiki yangu. Sidhani kama atanielewa, lakini poa. Ngoja nikajaribu. Naomba nikupatie namba zangu, then unicheki. Haina shida. Sawa.
Sevu nani? Rahul. Oh. Naitwa Fari. Fari. Okay, huku unaelekea wapi? Ndo nyumbani ama huku unapotoka ndo nyumbani? Huku naelekea kwa rafiki yangu, huku ndo nyumbani. Eti? Okay. Basi uniflash nipate namba yako. Siku hizi nakuona yani unapopenda kucheka. Unacheka nini? Yaani dada, hawezi amini. Yule mtoto alokuambia siku ile nimekutana naye huko njiani. Yaani akanisimamisha, moyo wangu unadunda. Nikasema Mungu wangu wewe, kitu gani hiki? Akanipa namba yake simu mwenyewe. Mungu wangu jamani. Hivi mdogo wangu una akili timamu kweli? Unajielewa kabisa kile yako inafanya kazi. Juzi tu mdogo wangu umetoka kulia na Sele. Leo nampenda mwanaume mwingine. Kwanza tu na moyo wako na kusifu. Kwa hiyo kama Sele ameniumiza ndo sitakiwi kupenda tena. Yule ni Sele, huyo ni mtu mwingine. Kila mtu ana tabia zake dada. Siwezi kumhukumu mtu mwingine kwa sababu ya makosa ya Sele. Usichokijua mdogo wangu, wanaume wote baba yao mmoja mama yao mmoja. Yaani hakuna kwamba eti utapata mwanaume mwingine ana tabia tofauti na huyo Sele. Huyo hakuna kwenye hii dunia. Wanaume wote tabia zao zinaendana. Sasa wewe endelea kunengeneka. Hivi unaona mimi mwenzako nafuatilia masuala ya wanaume? Hebu angalia maisha yako. Ila kwa sababu mwenzangu wewe mdogo wake Sharukani. Sawa. Dada wewe unapisa wewe. Hao wanaume watu sijui wamekufanyaje. Maana unavyowachukia. Odi shemeji. Karibu. Ulisema utanipenda mimi. Ziko wapi? Shem, vipi? Poa. Usitaki kuniambia kwamba umekuja kwa sababu ya Sele. Ulijuaje? Ndio hilo lilionileta ni la Sele. Hakuna lingine. Shemeji, naomba unisikilize. Sele ameniagiza kwako. Anaomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Anaomba umsamehe. Ndivyo alivyokutuma? Yeah. Yeye mwenyewe akashindwa kuomba msamaha? Si unajua tena. Yule ni swaiba wangu. Ameteleza tu. Shemeji. Yeah. Hivi mtu huwa anateleza mara ngapi? Na unakuwa ni mtu wa kumtetea Sele kila siku kwenye makosa yake. Kwa nini? Yule ni kama ndugu yangu. Langu lake, lake ni langu. Yule ni ndugu yako? Mimi ningekuwa nafanya kama anavyofanya ndugu yako, mimi ungeweza kunitetea? Shemeji, ningekutetea. Kwa nini nisikutetee? Sasa sikiliza nikwambie shemeji. Naam. Kwanza tunaheshimiana sana na sitaki tuvunjiane heshima kwa sababu ya Sele. Shemeji, kabisa, yani kabisa. Tunaheshimiana, tujawahi kuvunjiana heshima. Kikubwa tu mimi naomba umsamehe. Nimechoka kumlilia mwanaume kila siku. Mwanaume huyo mmoja tu. Utadhani dunia nzima nimezaliwa kwa ajili ya mwanaume mmoja. Yeye anavyopendwa na wanawake, hata mimi napendwa hivyo hivyo na wanaume. Namlindia tu heshima yake kama mwanaume. Ila kwa sababu upendo wangu kwake hauoni, basi haina haja ya kung'ang'ania kwa mtu ambaye hakupendi. Naomba ukamwambie hivi, Fari amepata mwanaume mwingine, anampenda, anamjali na anamhudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo yeye aendelee kuwa na huyo mwanamke wake ambaye niliyomkuta. Waendelee tu, mimi simuhitaji tena. Umenielewa?
Sawa, ngoja nimfikishie ujumbe. Itakuwa vizuri. Umenifanya niwe mnyonge, nishindwe kuelewa vipi kesho yangu. Siku bure tuzisonge bila faida maishani mwangu. Sele, kwa majibu aliyonijibu Fari, sidhani Fari hakuhitaji tena. Hebu bana basi hivi kweli ndugu yangu, yaani wataka kuniambia umeshindwa kutumia busara zako kuweza kuongea na Fari akakuelewa akarudi kwangu kweli? Busara kama zipi? Mimi nimeshakwambia hayo ndio maamuzi aliyoamua Fari, na nitakushauri tafuta mke mwingine, kwani Fari tayari yuko kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Wewe hebu nisikilize ndugu yangu, nisikilize Mawio. Wewe unajua mimi jinsi gani nampenda Fari. Yaani nataka iwe kama ndo labda ilikuwa uongo, labda unanitania ndugu yangu. Sinaga utani juu ya hili, nishawahi kukutania wewe. Sawa, lakini mimi katika hili siwezi kukubali kwa sababu Fari nampenda sana. Wewe mwenyewe unatambua ndugu yangu, nampenda sana Fari kusema kweli. Sawa, ndio natambua unampenda. Na kama unampenda Fari, kwa nini umeamua kumfanyia yote haya? Ndugu yangu shetani tu. Alafu nikishawishi tu. Shetani umezaa naye? Sikiliza Sele nikwambie. Tusipende kumsingizia shetani. Angekuwa ni wewe, yaani Fari akufanyie wewe, ungejisikiaje moyoni mwako labda? Au kisa umetambua anakupenda sana, lakini tambua msaada wake kwako. Mara ngapi unakwama anakusaidia. Kodi ya nyumba imepelea, Fari anakuongezea. Leo umeshindwa kuheshimu hisia za Fari, umeona utoke uchukue mwanamke mwingine uingize ndani. Nalijua hilo ndugu yangu, na ninatambua hilo kwamba yule ndo wewe mwenyewe unajua yule ndo mwanamke ambaye ninampenda, na ninajua kwamba yeye ananipenda na vitu vingi anisaidia. Ninapokuwa sina kodi kweli anajaribu kuniokoa, sengine nimeishiwa kabisa, na nikiwa na shida zangu ndogo ndogo anakuwa anisaidia. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ninafiucha naye. Lakini mpaka unaona nimefanya yale ndugu yangu, ilitokea tu, hata mwenyewe sikujua tu, watu wengine sio kaniloga yule mwanamke. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Lakini umenifanya mimi ni mdhaifu kwa mapenzi. Kwa hiyo mimi siwezi nikapendwa na mwanaume mwingine, wala sina moyo wa kumpenda mtu mwingine. Ni wewe tu, maana mwanaume uko peke yako duniani. Mbona umeniuliza swali kama hili? Yeah, nimekuuliza kwa sababu nataka kujua. Hapana. Ni kwamba najua wewe kwenye hela. Chukua kiasi. Bana Sele. Basi kazi yenyewe ngumu. Nataka unipelelezee, umpeleleze jamaa anayetoka naye. Na nataka unielewe, ondoka, sikutaki. Yaani paone kama kitu cha polisi. Kwa sababu gani usinipeleke sehemu nyingine? Nyie ndo wanaume wadanganyifu, una lolote wewe. Hayo masuala yako ya wanaume usiniambie, ila kama una jambo lingine niambie. Kwa hiyo yani katoa vitisho vikali kweli, kapaniki. Ni mtu wake kasema ama mke wake? Mtu wake. Karibu sana Ife. Asante Ife. Karibu sana. Ulijuaje? Ndio hilo lilionileta ni la Sele, hakuna lingine. Mimi sina mtu wowote wa kumshirikisha mambo yangu zaidi yako. Mimi nimepata mchumba na kesho naenda kutambulishwa.